la face du monde. But today we are in front of the face of the world. Nous avons notre point de presse, c'est-à-dire nous allons parler des différents points. We are going to speak about different points. Concernant mes enseignements. About my teachings. Je suis apôtre aujourd'hui pour répondre à toutes questions différentes. That's why today, this evening, I'm here ready to answer every question that you are going to ask. Everywhere you are in the social media, you can ask any question, and I'm here ready to answer you. Alléluia. Amen. Et vous aussi qui êtes ici, vous m'entourez, vous aurez des questions, vous avez trop de questions, vous allez poser des questions. Et chaque mardi, j'aurai le temps de commencer à venir pour répondre à toutes questions sur le royaume de Dieu. Amen. Amen. And you who are here today, you have the time to ask any question you want. And every Tuesday, I'll be here teaching you. And any question you can have, you can come with, so that you can ask, and I give you the answer. Gloire à Dieu. Glory to God. Of this world. Amen. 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 Si je parle deux fois, c'est-à-dire tiède, le swahili et l'anglophone. Que Dieu vous bénisse. Le premier point, vous allez poser les questions concernant la mondialisation. Swali kwa sababu chuma pili iliyopita nimewafundisha nini somo inasema namna gani kanisa pipi harusi. Pastor, vous pouvez laisser parler que je vous voie. Pastor, you can come here down so voilà. That I can see you. Je disais, quelle est la vraie doctrine pour l'église épouse? L'église épouse a sa doctrine. Alors, il y a plusieurs enseignements, plusieurs doctrines qui règnent dans le monde. Sasa, kuna mafundisho mengi ambao inatawala duniani. Nous-mêmes, les pasteurs, les apôtres, hata sisi wachungaji mitume, dans le sujet de la doctrine, katika mafundisho ya msingi, j'espère que tout le monde a son avis. Naamini kila mmoja ana namna yake ya kuelewa. Il y a plusieurs doctrines. Kuna mafundisho mingi sana ya msingi. Et qui tente même à effacer la vraie doctrine. Ambao inajitahidi hata isimishe mafundisho ya kweli. C'est pourquoi à un certain moment Jésus demandait. Ndio maana kwa wakati mmoja Kristo alikuwa ameuliza. Est-ce que quand je reviendrai, trouverai-je la femme, une femme portée sur une bête? Akaona mwanamke amechukuliwa na mnyama. Or la femme c'est l'église. Or mwanamke yule ni kanisa. La femme c'est l'église. Yule mwanamke alikuwa ni kanisa. Alléluia. Amen. Et la bête c'est le monde. Na yule mnyama ni dunia. Combien le monde est entre les portées sur son dos? L'église. Mara ngapi mnyama anachukua tué ambaye alikubali kufa dans un feu ndani ya tuku là où il y avait beaucoup d'huile pale ambako kulikuwa mafuta c'est que accepter de mourir dans les saints ina maana kuitika kufa ndani ya roho mtakatifu. Alléluia. Amen. Donc accepter de mourir d'être consumé par les saints kuamini kwamba kufa kwa ajili ya roho mtakatifu na kuchomwa na roho mtakatifu. Amen. Si je regarde l'église na kama na les statues qui est la vision, qui est la clé que Jésus avait donnée à Pierre. Dieu donne la vision. Il y a un endroit où les enfants d'Israël pouvaient marcher pendant 4 jours et arriver en Canaan. Mais Dieu les avait donné vraiment une lourde charge. Lakini Bwana akawapatia msiko mkubwa sana. De faire la marche de 40 ans. Wafanye safari ya miaka 40 dans le désert. Ndani ya jangwa. Pour seulement le faire entrer dans le pays promis. Lengo ilikuwa ni kuingiza tu katika nchi ya ahadi. Il y avait beaucoup de procédures. Kulikuwa safari na mambo. Premièrement, il faut traverser la mer Rouge. Kitu cha kwanza ilibidi watambuke bahari nyekundu. Qui est le pays de l'ancienne vie vers la nouvelle vie. Il est difficile pour un enfant d'Israël de retourner en Égypte après avoir traversé la mer Rouge. It was very impossible to the man of Israel to come back again in Egypt when he has already crossed. Parce que là-bas il n'y a pas la pirogue, il n'y a pas la barque. Tu vas retourner comment? Aujourd'hui les païens
Leo wapagani n'ont encore le temps de chercher Jésus. Hawana tena muda wa kumtafuta Kristo. Car les choses qui sont en train de trouver dans le bar, dans, je ne sais pas, dans le monde, ça se retrouve dans l'église. Kwa sababu vitu ambako wanavikuta kwenye bar, wanavikuta tena kanisani. C'est pourquoi je vais vous répondre dans beaucoup de questions. Avant que j'arrive, il y a beaucoup de gens qui me posent tant de questions. Je suis prédicateur, je prêche dans les médias, je prêche aussi dans les radios, dans les télés, je ne sais pas. Parfois je ne dors pas, donc je réponds beaucoup de questions. Et vous sentez que les gens ont besoin de connaître la vraie doctrine. Quelle est la vraie doctrine pour l'église épouse? C'est pourquoi chaque mardi il y a l'école des disciples. C'est que je viens ici, je réponds à toutes questions compliquées sur la vie éternelle. J'ai déjà publié, je disais, la première des choses, nous allons vraiment nous échanger sur la mondialisation dans les mariages chrétiens. La deuxième des choses, je vous ai dit, nous allons parler sur quelle est la vraie doctrine pour l'église épouse. Donc c'est les choix maintenant. Nous sommes arrivés déjà au temps de Josué. Ouais. Que chacun choisisse son chemin. Si c'est de servir Dieu, de servir Dieu. Tunafika muda wa Joshua ambao kila mtu atachagua kama ni Mungu wa kweli tumtumikie na kama ni maisha yako uitumikie mwenyewe. Si c'est l'Éternel, que tu le serves. Kama ni Bwana kumtumikia tumtumikie. Si c'est le monde, tu suis le monde. Kama ni dunia uifuate dunia. Il y a même des églises mondaines qui sont dans le monde. Vous avez le choix de choisir votre chemin, votre ligne de conduite. À quoi bon de rester à un endroit là où tu n'es pas à l'aise? C'est-à-dire que si Adam n'est pas à l'aise dans le jardin d'Eden, il a déjà touché aux interdits. Amen. Amen. C'est pourquoi là où il y a la présence de Dieu, l'homme n'est pas tranquille. Est-ce qu'on peut acclamer pour l'encourager? Voilà la troisième des choses que nous allons parler. Qu'est-ce dit la Bible concernant la dot? Le péché aussi que j'ai constaté. Aux plusieurs gens qui n'iront pas au ciel. La troisième des choses, la quatrième, maquillage est l'une des raisons de rater l'enlèvement. L'une des raisons. Tous ces points que je suis en train d'épingler, je l'ai déjà fait des vidéos qui sont dans ma chaîne YouTube et sur ma page Facebook. Haya maneno yote nayozungumzia tajari yameshakuwa kwenye page yangu ya Facebook na kwenye account yangu ya YouTube. Tout celui qui me suit sur Facebook et YouTube, yeah. Donc quelle est la vraie doctrine pour l'église épouse, la vidéo est déjà là. What? Quel est maquillage l'une des raisons de rater l'enlèvement, la vidéo est là. Yeah. Qu'est-ce que dit la Bible concernant la dot? La vidéo est là sur ma chaîne YouTube et sur ma page Facebook. C'est-à-dire, vous avez déjà suivi, vous venez ici et vous allez me poser des questions. Amen. Amen. Et je vais vous répondre car le Saint-Esprit m'a orienté de faire ceci ce matin. Nous allons aussi parler sur louange, adoration, la louange, l'adoration et célébration chrétienne en mode payant. Na tutazungumzia pia louange ama kusifu na kuabudu na celebration kwa wale ambao wanalipisha madroit. Voilà. Alléluia. Très organisé. Venez-y, nous avons la louange, la journée de louange. Kuwa banafunzi anaanza kumtumikia Mungu kwa banafunzi. Kumbe anamteswa. Sono si pe aller à Damas pour exécuter et exterminer les disciples croyant qu'il est en train de servir Jésus. Mais malheureusement, il est en train de les faire souffrir. Amen.
Vous y êtes. Amen. On peut parler. Vous y êtes. Tout quoi. Amen. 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 On peut acclamer maintenant. Voilà. Il y a aussi des différentes questions. Il y a quelqu'un qui m'avait posé la question, est-ce que la consécration dans le Nouveau Testament. Kuna maswali mengi ambako mtu mmoja aliniuliza kwamba kupakaliwa mafuta mwagano jipya. Ça se faisait comment? Ilikuwa nafanyika namna gani? Ça se fait comment? Na inafanyika kwa sasa namna? Avec huile d'onction. Pamoja na mafuta ya sans huile onction. D'onction. Na mafuta ya upako. Ça c'est une question je vais répondre dans laquelle quelle est la vraie doctrine pour l'église épouse. Ile ni swali ambayo utaenda kujibia katika les écrivains ou soit les lecteurs vont nous préparer cette question. C'est une question d'un auditeur. Que Dieu vous bénisse. Voilà, vous aurez aussi votre opportunité, soit votre occasion. Vraiment, de poser des questions et des questions, je suis là pour vous répondre. Avant que je puisse continuer avec mon message, je vais répondre d'abord à la question de quelqu'un. Quelqu'un m'avait posé la question, pourquoi je prêche beaucoup et souvent sur l'enlèvement et puis mes prédications sont toujours cadrées vraiment de la terre au ciel, c'est-à-dire la vie spirituelle, ou soit la vie de sainteté, la sanctification. Donc je donne le goût aux gens d'entrer et donc de chercher le royaume de Dieu. Pourquoi? Premièrement, le Seigneur m'a fait grâce. Et puis quand je prêche, je suis témoin de l'évangile. Alléluia. Amen. Moi je suis né dans une famille de idolâtres. Everybody in our family. Namshukuru Mungu mimi ndio tulichoma mizimu ya kwenu. Mimi ndio tunabatiza na babangu na familia nzima. I thank God because it's me baptizing my father and all of my family. Mimi nilipata appel. I received the call of Jesus. Nilipata appel de 15h à 5h du matin. C'est-à-dire nilimwona Yesu pakitanda niko nikala. Hapana niko nalala. Kwa 15h niko na chumba kufanya uisharati. Alors, I saw Jesus from 15 hours I was waiting to be prostituted. Depuis 13h niko na chunga nifanye uisharati. From 13 hours to 15 hours I was waiting for a girl. 15h mimi naona Yesu ndio anakuja. By 15 hours I saw Jesus came instead of that. Histoire ni mrefu kuko siku taletaka mon témoignage donc le témoignage de mon appel kuko siku tapatia l'histoire de ma vie mais na biba kakipande tu kuambia kwamba j'ai vu Jésus de 15h à 5h du matin et je l'ai déjà vu plus de 3 fois. I've seen Jesus from 15 hours up to 5 hours in the morning and I've already seen Jesus for 3 times. Na alipatia hii Biblia. And he has given me this Bible you see here. Na akaniambia nitakuwa baraka kwa wengi katika dunia. And he told me that I'm going to be so blessed for many in the world. Nifundishe watu kweli na nihubiri watu kutoka zangu. He told me to teach the good gospel to preach people to live out the sins. Ndio maana injili yangu yote nampatia mtu dengu ya dhambi nampatia mtu nguvu ya kutafuta. That's why all my preachers I'm preaching to tell people to live the life of saints and look Jesus because he has a good life. I've already been taken for 3 times go in heaven to visit. Monde ya voyage ya kifo tu kuiona voyage ya enlèvement na voyage ya kifo.
God has already given me the time to see the trip or the travel of Alema and the travel of the day. Kwa hiyo moyo yote ninamshukuru Mungu. So in everything I thank God. Nilikataliwa miaka mingi sana. I was being refused many years. Kabla huo nikatale mifa yangu ilikatalaka mbele. Before you to refuse me, my family refused me before. Kumwisho mimi ni kwa baba wa kiroho. And at the end I'm the father in spirit. Hallelujah. Amen. Alléluia. Amen. Kwa hiyo Mungu apewe sifa leo niko mume. Niko mume wa mke mmoja na watoto 10. Today I'm the father of 10 children and the man of one. Lakini niliitwa na nikafanya pastoral kwa miaka mingi bila bibi. I have been called and I was a pastor for many years without a wife. Ndio maana aliniambia nitamjengea kanisa inaitwa kanisa lake. Ndio maana inaitwa kanisa Église de Jésus-Christ, Église de Jésus-Christ. Donc, Kanisa la Yesu Christo. Yeah, that's why when he called me, he told me to build his church, and that church will be called the Church of Jesus Christ. Yesu Christo. Jesus Christ. Wa Nazareth. From Nazareth, of Nazareth. Yeye ndio solution. It's him who is the solution. C'est parfois se demande. That's why the French. Pourquoi nous accordons scène? Donc nous accordons la solution avec celle au masculin. Kwa nini tunasema celle ambayo inakuwa kwa feminine tunaiweka kwa masculin? Parce que ce n'est pas l'église qui est la solution, mais c'est Jésus-Christ qui est l'église solution. Because it's not the church which is the solution, but is Jesus who is the solution. C'est-à-dire si tu es dans cette église et tu n'es pas en Jésus-Christ, tu n'auras jamais la solution à ton problème. It means that if you are in this church and you don't have Jesus, it means that you can't have the solution because the solution of this church is Jesus. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Alors je ne peux pas ignorer ce que j'ai vu. Je témoigne ce que je vis. So I can't forget what I saw. I'm testifying what I have seen. Église. Church. Hakuna kitu kizuri sana mbinguni. There is no good things like heaven. Hakuna kizuri kama mbingu. No good thing in this world like heaven. Wale walinijua kwa miaka ya zamani sana. People who knew me last years. Na mpaka sasa. And up to now. Wanasikia raha sana, wananiona ninapanda kila siku katika viwango vya kuwahubiri watu kuhusu ufalme wa mbingu. They are joyful because when they see me I don't change. I remain the same preaching to people about heaven. Hallelujah. Amen. Na hakuna kitu hiyo kigumu sana kuingia kama mimi. And there is no thing which is difficult like to go in heaven. Wako wengi wamebarikiwa, wameenga manyumba, wameenga kanisa kubwa, wamefaa vitu vingi, hawataingia mbinguni. Many are blessed, they build big churches, they build big houses, they buy cars, but they are not blessed to go in. Ndio maana Paulo anasema nisije nikawahubiri wengine na mimi peke nibakie niikose mbinguni. That's why the apostle Paul says it's not important to preach others to go in heaven and me I remain without going in heaven. Hallelujah. Amen. Yesu anasema efforcez-vous d'entrer par la porte étroite. Mbingu kamlango ni karoko sana. Voilà pourquoi Jésus dit efforcez-vous d'entrer par la porte étroite parce que la porte d'entrée est trop petite. Amen. Pale waswahili wanglea basiki kitu. Oh, waswahili. Ndio maana Paulo anasema tujikaze sana tuingie katika ufalme wa mbinguni kwa sababu mlango wake ni mwembamba. Bwana Yesu amesema. Amen. Jesus, Bwana Yesu amesema samahani. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Kama kunaimba, if you are singing, unapanda biti. You arrange chairs. Unatoa. You give your offering. Unahubiri. You preach also. Unaingia kanisa. You get in the church. Unafukuza bulozi. Yeah. Tunakemea mapepo. Okay. Ile makazi yote. All my jobs. Objectif yetu ni kuiokoa nafsi yako. Only to save your head. Sasa uiokoe nafsi yako mikono ya wachawi kisha ile nafsi yako ikose pa kwenda kupumzika. When you save your life in the hands of thieves, the hands of witches and at the end time you go you don't go in heaven. Sikumwa mimi nachoka naikala na mamia Mungu, mimi na bahubiri watu sana. Tunazunguruka na wima fashi mingi sana. Mimi hapa nachoka, mimi naona kama watu wengi na mahubiri hapa ni comprendre, watu wengi hawaelewi. Yaani watu wanapenda kuchanganisha dunia na maneno ya Mungu. Watu wanachanganya baki mazimu mbeko nyumu kanisa.
That's why one day I was tired. I told Jesus I'm very tired because I've already preached the holy word of you. And the people, they don't understand and they don't follow. Today I'm tired. I told Jesus one day. Hallelujah. Amen. I was in my office one day. People they were singing here. That day I was praying for one people who was very foolish. People the world were glorifying God because of that miracle. But inside crying, people are glorifying the miracle. Yeah, but in heaven the big miracle is somebody let the prostitution he comes to Jesus. That is a true miracle. I told Jesus I'm tired. I understood only an event came. And I understood the voice called me. Kiota. And I answered, Jesus, I'm here. I saw two angels. We have gone. We went to the place we were. It was a good place. Since I've already been taken in paradise. I didn't recognize where I've gone. And the second thing, I'm testifying you the God that kama unaingia mbingu, if you go in heaven, unatoka mwili wa mateso, you leave this body of ule mtu wako wa ndani anaenda, your inside people goes. Hautajua sasa ulizalaka. You can't know that you have given. Hautajua sasa ulikuwa na nyumba pa dunia. You can't know even you have been. Kile cho Mungu aliwezaka tu. God has succeeded. Hakuna wa Kristo hapa. Kuna wa Kristo hapa. Lengo ya kuja kanisani ni kuiandaa maisha yako baada ya hii maisha. The objective of coming in the church is to pray. Na ukielewa ile hamtakombana mu makwaya, hamtakombana sijui na pasteur. Pasteur kwa mnafia na kuni. And if you know that you can't Unasikia tu mtu anaongea, mimi pasteur mimi hatupatani na apo na pasteur. Wewe na pasteur mtafia nini bengwa? What will be the problem with between you? Yeye ko pale na fimbo ya Mungu kusaidia wewe pale wendi vya kutwange utembee vitoka ziyaki. The pastor is there with the fight of God. If you don't go in the right way, he is there to fight. Walimialimisha kwa sababu walimiweka katika dunia, wakawafundisha dunia na bila kumiacha katika njia ya dunia. They have destroyed you because they taught you the world and they didn't tell you the right way which will bring. Sasa tunafika hiyo fashion ilikuwa nzuri sana. When we reached that place it was a good place. Siku moja. One day. Ile siku ilikuwa nzuri sana. That day was a good day. Kwa sababu watu mkanisa walikuwa wanaimba. Because that day people were singing in. Mimi nilikuwa niko mule ndani. But me I was inside. Baba wazetu ko mule ndani. They thought they even as a world. Ni fashi mbali sana. Ah, there is a long distance. Lakini kwa macho ya mbingu vile Mungu aliweka ile muonekano. But in the is even ni sasa vile Yesu unaona wewe na Biblia yako hivi. It is like you are saying your Bible like. Sasa vile wewe na kitu kiotasoma. It's like you have something you. Njoo vile dunia na mbingu Mungu yuko mtu wote kwa Mungu unaiona vile Yesu unaweza kusoma hiki. Yeah, that is like the heaven as a world. Ndio maana hakuna tamko wala tendo lolote utalifanya hapa duniani kwa mbingu haitajua. That's why nothing you can do in this world and the heaven can't know. Kama unaona mtu anashuhudia kuhusu mambo ya mbingu mwache hiki, kesho mnakutana na kwa mbele mbele swati ali anguka swata alitumwa na shetani jua kudekuraje wewe ubione sasa ni vitu vya bongo bongo tuma avanti. That's why if you see somebody testify the things from even and tomorrow you see him failing, it means that that people can be a wrong man is only to turn you to follow the way of God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sasa so bananionyesha dunia. They've shown me the what? Shamba, mama moya analima shamba, ni mama ni ndiamu kanisa umu. Ni mama natumikaka sana, anatoa sana. Ni mtu mkubwa sana. Epi ni autorite. Ule mama analima shamba kutoka hapa kubeleri, muchi. Aadi uiweke tipaka mgolfe, shamba kunene. Yep. Lakini mwile shamba yake, aja panda hapo kitu ataiki. Yep. Epi, kwenye anatoka kulima, kulisha kukota tena mayani. Yep. Seke, njoba anajuliza atapanda chi
Kwa wakati analima ARC na kuonyesha kutoka kulima mayanisha kuota atapanda je kia pili mbegu ya kupanda hana nayo. Ndio maana mashamba yake kunaota mayani kabla hajapanda. One mother we are praying with here in the church, she has a big field. And when she has a big field, that field can go from here up to Gulf. And that field, that mother after having that big field, she didn't have grain and she didn't grow anything. And they asked me, do you see this farm, this mother? Amen. Amen. Sasa, nikaona ule mama yuko anahangaika. So I saw that mother was troubled. She was very troubled. Mekazi nyesha kutumika. But the job she had already. Anastahili deja mbariki. Ah, it was for her. Sasa baraka promesa inakuwa ya baraka. Kumbe baraka hadi ya Mungu, la promise de Dieu, la prophecy. The promise of God. Ni mvula. Is a rain. Yenye kuya mbulongo ulilima. Which is coming in the place you. Ya kama ulipanda ile mimea yote. Everything you have grown can go up now. Isaiah chapter combien? Isaiah chapter. Chapter 50 combien? 50. Neno langu linakuya kama mvula. Kama vile mvula ikinyesha irudi yake zengazengu verse combien? Okay. Neno langu linakuya prophecy, parole, promise, utabarikiwa, utawina, bila ndio kwa Mungu anasema. Bile biote Mungu anasema ni mvula. Sasa kama mbulungu wako is rain. Now in your if au kupanda. You didn't grow. Au kulima. You didn't grow. Njoo pale unaisha makanisa. That's why you are changing churches. Ni hapo kwa nini nataka kusaidia njoo utabarikiwa. You are saying let me go first so there I can be blessed. Maybe. Mungu yuko wa maajabu. God is very nilifunda kitu siku hili. I learned something that day. Asema wewe unasema. They say you say unatumika sana. You work too much. Angalia ule. Now check that one. Angalia ule. Check here. Haya banda. She didn't grow. Tena mshamba yake kunalima. Ishapota mayani. And he has a field. Unioneshe kinini unamfundisha. So tell me what did you teach here? Kumbe ba pastor tuko obligé kuwafundisha watu kulima na kupanda. Yeah, pastors we are obligated to teach people how to cultivate the field and how to grow. Kulima na kupanda. To cultivate and to grow. Njoo watu watavuna. Yeah. There now people are going to record. Sasa unisikie bien. So listen me very good. Bakanyulisha mama mwingine mmoja. They've shown me another mother. Kwamba huyu hataenda mbinguni. They said this one can't go in. Wala hatakuya huko. And she can't come here. Na ule mama yuko huko mkanisa. And that mother is in his church. Yuko pale pale. She is there. She is there. Akiniruhusu mwenyewe anaweza kukupepea. Nishamwambia. If she can. Nashukuru Mungu kwa sababu kama risikiaka na anabitumikia hataenda mbinguni. I thank God because if she. Yeye ule mama. Mama pia sija mbele mkono juu. Yeye ule pale. You can put your hand. Ni maneno ananiambia Jehovah ya 2018. The things I'm telling you I think it's from 20. Asema unaona huyu. They've told me you see this one. Naye ni wakuya mbili. She is also to come here. Hawezi kuya. But she can't come. Na watu wote wako kama huyu. And all everybody who's like this one. Hawa ba pastor, baba prophet, baba na hawataingia. Even if they are prophets, they are pastors, they can't get in. Kwa sababu kinyonge na kichafa kingi mbili. Because everything which is not God can't go in here. Nikasema juu ya nini Mungu? I asked the what about. Asema angalia. And he told me check. Nikamwona kwa mbikuni vya watu vya kusema sema watumishi wa Mungu. I met her in groups of people who are called. Yaani mtu akipata kaneno na mtumishi wa Mungu anenda nako, papa fulani kuya na yeye pale unasikiliza. Na yeye kitamu ataka moya, na yeye kitataka. Unajua shetani anampatia kusema sema sana. Na kumpatia watumishi pia watu mapagani na kumisikia sikia sana. And it gives you the pastors who are. Mtoto wangu Mungu akubariki kwa paka vile kisuku. Amen. Yaani mtu anakukuya tu na ka problem, wewe papa unaona mbe wewe funga kinywa. Yeah. Kwenda utengeneze. Shasa go in the ranch. Unaona na njoo baba yapo, njoo baba yenu ule unaona mvumilie paka. Si sunde ndio character ya baba ye. Something is pagani wa hypocrite. No. Membingwa mjione. Njoo bana mlisikia vizuri. That's why sikia maneno ya kusema sema kusengenya.
Yeah, to see, to listen and to speak too much. Muntu kuna simanga mwingine au people's calumniating. Ule mpishi wa byabongo, ule kwa hivi wewe. That man of God is a wrong. Ale bantu bote. Those people. Benye kwa mwile maisha. All of them who are living that life. Hata batoe baba takatifu ji. Even if they give the offering. Kama abajitakasi. If they don't they don't repent. Mbingu habaendi. In heaven they can't go. Ndio maana maandiko inasema. That's why the Bible says. Na mtakatifu. So that they azidi kujitakasa. Amen. Kwa hiyo mambo ya kusikia sikia tu mabitu kuongea ongea ndio mambo yenye shetani shakuyoka makanisa pole mwani makanisa yote. Ulisikia? Uliona? Ona mama pastor. Then bado bana nataka kusikia neno la Mungu. Because they don't have the time of listening the word of God. They have only. Beko nataka kusikia ya mubaya mubaya kuhusu watu ya Mungu. Bad things from the man of God. Ile yote ni shetani. Think of that. He knows that you can't see God without the man. If I think you montre les mauvaises images des hommes de Dieu. Mungu akisaidie sana. Que Dieu vous aide. Kisha ule mama baba kaniambia ataenda mbinguni. Après cette maman m'a dit qu'elle ira au ciel. Shamba. Le champ. Kulima. Qu'elle cultive. Shamba. Le champ. Kuilima shamba. Cultiver le champ. Shamba ni maisha yako. Le champ c'est ta vie. Na kulima. Et cultiver. Ni kutumika. C'est travailler. Unisikilize bien. Écoutez-moi très bien. Kutoa. Offrir. Ni kutumika. C'est travailler. Kutoa maisha yako. Offrir dans votre. Kuhubiri maisha yako. Prêcher dans votre. Kuimba maisha yako. Chanter dans votre. Kazi yote unatumikia Mungu. Tout travail que tu fais pour Dieu. Ni shamba uko nailima. C'est le champ que tu es en train de. Sasa haya kwa mbegu. Maintenant, ce n'est pas encore la semaine. Écoutez-moi très bien. Ce qui a fait à cette maman de manquer, c'est parce qu'elle n'avait pas la semaine. Quel que soit l'itoa ma côté à pasteur. Quel que soit, elle avait offert les vêtements pour le pasteur. Je glorifie Dieu. Parce que Dieu, lorsqu'il m'avait fait, j'ai eu le courage de les appeler. Et cette maman avait pleuré trois jours par là. On m'a dit la semence. C'est la vie de la sanctification. Mbegu ni utakatifu. La semence c'est la sanctification. Mbegu ni uoga wa Mungu. La semence c'est la crainte. Mbegu ni kufanya mapenzi ya Mungu. La semence faire la volonté de Dieu. Kuimba kutabiri hicho mapenzi. Prophétiser en dehors de la volonté de Dieu. Ni kutumika bila mbegu ya kupanda. Travailler sans avoir la semence. Namshukuru Mungu nitia nguvu. Je remercie Dieu de me fortifier. Na bakia upande wa Mungu. Je reste à côté. Hata na uhubiri mahubiri yenyewe mtanipa amen. Na mambo yote mtachukia nitahubiri ile injili. Amen. Je vais prêcher cet évangile. Je vais prêcher cet évangile où l'homme peut se sauver. Je suis en train de prêcher pour avoir la semence de planter dans mon champ. Chaque jour je demande aux gens, même ceux qui m'entourent, je les pose toujours la question. Jugez-moi pour un péché. J'ai toujours l'habitude de poser la question que tout le monde me juge par rapport à un péché. Or maisha yangu mimi. Or ma vie à moi. Ni mafundisho kuwengi maisha wa Kristo. C'est l'enseignement de plusieurs dans la vie. Ni kwa kitu kwa wanadamu tu kosa kosa. Oui, bien sûr, nous sommes des humains, mais pouvons manquer. Lakini kwa maisha tu ndiye kwa zere. Prends ma vie avec la Bible. Beba neno la Mungu weka na maisha yako. Sasa bali kwa pastor. Mimi si mtumiki yake Mungu, sa pasteur. Mimi mtumiki yake Mungu, sa Kristo. Sasa ni akili yangu kwa mbele ni mu Kristo. Je ne sers pas Dieu en tant que pasteur, mais je sers Dieu en tant que. Hakuna mbingu ya hakuna mbingu ya pasteur. Il n'y a pas de ciel des pasteurs. Hakuna mbingu ya apôtres. Il n'y a pas de ciel des apôtres. Il y a pas prophète. Il n'y a pas de ciel des prophètes. Ni même pas des. Uko mbingu ya wa Kristo. Mais il y a le ciel des. C'est comme uko mzee wa kanisa hauna mu Kristo, hakuna mbingu yako. C'est-à-dire tu peux être un ancien de l'église sans être chrétien, il n'y a pas un ciel des. C'est pourquoi Biblia nasema banamuke siwapati ruhusa kuongea oro banamuke ni bali ba autorité. Bale ba politicien mnapopatia nafasi ya kusema kanisa na mimi ni vote sedai mumpatie kiti le payen wa pagani kita fedi ke mtu akikuwa governor kwa president kwa fulani je kuna tu akia kusema mkanisa. Kanisa ni nyumba ya Mungu aliye juu sana, yani muumba wa dunia yote kupita Kongo kupita vitu vyote. Na wale opportunity na possibility de venir parler dans l'église des saints. Tujifunze kumheshimu na kumogopa. Unaona kama kuna na autorité bwa kubuishie kule musufle de vie mwa nakupatia ka quartier ka pays kale ka kidogo ishia pale. Li
usitambuke limite, usitambuke usinikate, usitambuke limite ya kwenda kuingia na pafashi nya ufashi kufika. Sababu hata kama uko sacrificateur mchisa Aaron, me hauko na droit kuingia pale Moïse anaingia. Oui. C'est pourquoi palier très saint na sanctuaire Aaron taingia. OK? Amen. OK. Mutante d'assignation, il est banaita par vie roi alikuwa anaingia. Lakini pali patakatifu roi kwa nafika, il faut sacrificateur. Sacrificateur na hakuwa na droit ya kufika pa sommet ya montagne. Il faut Moïse qui a la vision et la mission. Amen. Toi tiens ma espace. Toujours les mêmes gens qui sont dans l'église qui vous détruisent. Ata petit frère wangu mimi natoka kufukuza na kumtenga. Alikuwa soutenir na bantu bazima bazima mkanisa et pas biongozi ndani ya kanisa. Même mon petit frère qui vient d'être excommunié, chassé dans l'église, il était soutenu même parmi les leaders dans l'église. Bana msoutenir. Il avait soutenu. Tu étais fan ini. On a papa na ye. Tu vois papa aussi. Ouais. Mais laisse-moi terminer ma dette. Est-ce qu'on perd l'emploi? Viens avec ta semence. Ce que tu auras semé, c'est ce que tu vas récolter. Semence nini? La semence n'est pas les offrandes. C'est un chant qui est Kutoa sadaka, offrir les kuyenda kanisa, construire les kulipa mapie, ya batumishi kwenda, kubausia nyotoka, ni kazi bu. C'est un travail seulement. Aya kwa bila kuwa na maisha utakatifu, woga na Mungu. Sana la vie de la sainte. Na kumifanya mapenzi ya Mungu. Et de faire dans la volonté. Elewa kwamba. Sache très bien que. Mbingwa uwendi. Il prêche la bénédiction, la richesse seulement par la bouche, mais en réalité, les gens dans les églises sont pauvres. C'est pourquoi la sœur peut payer une jupe collant. Lorsqu'on la fait fuir, elle tombe et elle est même sortie, même quatre dents dans sa bouche. Moi je croyais que cette prostitution c'est pour les hommes. Or c'était comment? Mukanisa nampenda Mungu anamtumikia Mungu na malizi. Elle sert avec ça. Akitoka tena, anaweza kutumikia dunia. Elle part travailler pour le monde. C'est que Yesu kukanisa bwana yake, mumbombe, mubulevi, mu dunia nako shetani anakuwa bwana wake. Donc elle prostituée. Dans l'église c'est Jésus qui est son mari. Mais lorsqu'elle quitte l'église, dans les bars, elle prend le diable comme un consort. Dans l'église, comme ça, la sœur est sainte. Mais quitter l'église, le jour de son mariage, pendant la soirée, il y a le poisson là-bas. Oui, c'est ce qu'on appelle la prostitution. Dieu m'a dit, maintenant tu regardes comment tu dis que le travail est terminé, maintenant rentre, va enseigner les gens. Voilà pourquoi tu me vois. Moi j'étais vraiment doux. Je ne parlais pas beaucoup. Moi,
kimya sana. J'étais un homme. Hata papa wangu anafuata hii. Même mon papa est en train de suivre. Ukimuuliza atakwambia moi c'est quelqu'un qui était très calme. Si tu lui poses la question, il te dira que c'est j'étais compliqué à un certain moment, nilikuwa mtu akukombana, kufa vitu vya ovyo mais sinon kuprovoquer vitu vya kuongea ongea sio mtu akongea. Je ne parlais pas trop. Hata sasa nianza pale Mungu ananiita, mimi nilifanya miaka mingi sana shoga yake na Mkristo. Unaweza kuja hapo kuniambia papa bonjour ni bonjour tunaisha hapa. Je disais c'est ma bonjour et non non. Ok insister na prophétiser. Et si tu insistes je te prophétise. Devait venir quoi? C'est comme ça que j'étais. Sasa maintenant pour que nipate ya titi. Pour que j'ai cette aptitude. Mungu alinipatia ka 9 jours la jeûne bila kula bila kunywa. Dieu m'a imposé 9 jours de jeûne sans boire sans. Akaniambia hivi. Il m'a dit ceci. Ambia batu kweli. Dis aux gens parle eux na parle les batu kuacha kubaya. Enseigne-les d'abandonner les mauvaises choses. Je savais pas il a dit qu'on a sema. C'est pourquoi j'avais pris l'écriture qui tangu Yohane mpaka Yesu. Depuis Jean-Baptiste jusqu'à Jésus. Baka hii kipindi jusqu'à cette période. Ufalme wa mbingu unapatikana kwa le royaume des cieux est trouvé rien que par violent jo bataupata. Rien que les violents qui entreront. Jo mana mufeti yako nikikuta mko kuchafu mimi na violer le fête pour que wewe upate ufalme wa mbingu. Dans ta fête si je trouve qu'il y a la poisson je vais violer. Prêcher que mèche ni mbaya na kukataza usivale na ukivala na kuprivé na vitu vingine vya imani. Et si je te prêche que porter les mèches c'est une mauvaise chose et si tu continues je te prive d'autres choses spirituelles. Objectif ni kukuramener mu vision ya Mungu. Mon objectif n'est rien d'autre que de te ramener dans la vision. Tu sais ukaimbie Mungu mwenyewe hautamuona. Pour que tu ne puisses pas chanter pour Dieu que c'est Dieu là qui te ne puisse pas le. Je vais m'habiller balozi. Swate kumwimbia Mungu mnatubu ulozi. Swate kuacha kumwimbia Mungu mwende mkaloke. Kwa hiyo ni biwili. Bale baliamua kwenda kuloka, bale acha kuimba. Bale baliamua kumtumikia Mungu banatoka mbulozi banakia banatubu tunabadilivre bana zaimba. Kama tunatumikia Mungu utumikie shetani. Amen. J'avais dit au chantre, soit de se servir la sorcellerie, soit de se servir Dieu. Celles-là qui ont accepté de servir Dieu, elles sont venues et ils sont délivrées. Et celles-là qui n'ont pas voulu, ils sont partis servir la sorcellerie. Moi bien, Mouenzako, ne vous conformez pas au siècle présent. Moi bien, Jiraniako, aussi l'ingamane. 1 Jean chapitre 1. Tumpige sous ma coffee. Mungu akaniambia nirudie niwaambie wale watu na wote wenye kufanana vile waache vile vitu. Dieu m'a dit de retourner et prêcher aux gens et tous ceux qui pratiquent ces pratiques là d'abandonner ces choses là. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Kabla tupite ku débat yetu bali kuna leta ma question yabo mbali karibu wote vraiment tutakuwa na besoin de répondre question yoyote mu intérêt à Christ. Avant que nous puissions passer à notre débat, tous ceux là qui posent leurs questions partout où ils se retrouvent, nous serons là pour les répondre. Tonasoma Jean chapitre 1. Jean chapitre 1er Jean. Nous lisons le livre de 1 Jean, 1er Jean. 1er Jean chapitre. D'ailleurs, tonasoma dans 1er Jean chapitre 2 Jean chapitre 1 verset 7 à 8. Yohane wa pili sura yake ya 7 mstari. Nous le lisons nous ici. Tunasoma katika jina la Yesu. La Bible dit ceci. Biblia inasema hivi. Car plusieurs séducteurs sont entrés dans le monde qui ne confesse point que Jésus-Christ est venu en chair. Celui qui est tel, c'est le séducteur et antéchrist. Prenez garde à vous-même afin que vous ne gardiez pas, vous ne perdiez pas le fruit de votre travail, mais que vous receviez une pleine récompense. Chapitre 2, verset 15, 1 Jean. N'aimez point le monde, répétons ensemble. N'aimez point le monde. Aussi peine de dunia. N'aimez point le monde. Aussi peine de dunia. Ni les choses qui sont dans le monde. Voilà maneno katika dunia. Répétons ensemble. Ni les choses qui sont dans le monde. Ni les choses qui sont dans le monde. Répétons ensemble. N'aimez point le monde. Aussi peine de dunia. Ni les choses qui sont dans le monde. Voilà maneno katika dunia. Si quelqu'un aime le monde, mtu akipenda dunia, l'amour du Père n'est point en lui. Mapendo ya baba si ndani yake. Car tout ce qui est dans le monde, mana kila kitu kilicho katika dunia, la convoitise, na tamaa ya mwili, de la chair, na tamaa ya mwili. Pointez d'abord la convoitise de la chair. Andika tamaa ya mwili. La convoitise des yeux, na tamaa ya macho. Écrivez cela aussi. Andika na ile.
L'orgueil de la vie. Na kiburi cha uzima. Écrivez ça aussi. Andika na ile. Ne vient point du Père, mais vient du monde. Havitoki kwa baba lakini vinatoka kwa dunia. Pas au diable. Sio kwa shetani. Pas à Dieu. Paka kwa wala kwa Mungu. Mais ça vient du monde. Lakini vinatoka kwa dunia. Et le monde passe. Na dunia inapita. Et sa convoitise aussi. Pamoja na tamaa zake. Mais celui qui fait la volonté de Dieu. Lakini yeye anayefanya mapenzi ya Mungu. Anadumu hata milele. Ils sont sortis du milieu de nous. Walitoka katikati yetu. Mais ils n'étaient pas des nôtres. Lakini hawakuwa wetu. Car si ils étaient des nôtres, kama wangekuwa wetu, ils seraient demeurés avec nous. Wangeishi pamoja nasi. Mais cela est arrivé afin qu'il fit manifeste que tous ne sont pas des nôtres. Nani mumemimi. Ile yote imeonyesha kwamba wameenda ionyeshe kwamba habana bentu. Waonekane wazi ya kuwa hawa si wa kwetu. Mungu apewe sifa. Yesu aluwe. Mungu wetu apewe sifa. Amen. Unisikize hapa bien. Ecoutez-moi très bien. Mushipende dunia. N'aimez pas le monde. Na vitu vyenye kuwa ndani. Les choses du monde. Vitu gani? Quelles sont ces choses? Convoitise ya mwili. Tamaa ya mwili. Twende pole pole. Allons doucement. Turepende convoitise ya mwili. Tamaa ya mwili. Meshe. Plante, le mèche, le maquillage, le maquillage, tilo, le tilo, kupaka la milomo iko rouge. Les rouges. Bile bintu vitoki kwa shetani, habitoki kwa Mungu. Ne viennent pas ni de diable ni de Dieu. Lakini bile bintu vinatoka ku dunia. Ces choses proviennent du monde. Muvalio uvala kutembea bunchi vilitoka ni ku dunia, mabisi ndio alianza. Vraiment des gens marcher ni ça ne vient pas de venir pas. Na hakuna kitu kiko mu dunia bila kikwe inspire kikwe na impact kama hamna esprit. Tuko na des esprit. Tuko na ma esprit satanique na tunakuwa na Saint Esprit. Nous avons seulement des esprits, l'esprit satanique et le Saint Esprit. Esprit ya Mungu inampatia mtu zamiri ya kusikia haya ya kufanya vitu vya aibu. L'esprit de Dieu donne à quelqu'un la crainte et la peur de faire les choses qui peuvent amener la honte. Lakini esprit ya shetani inamfanya mtu afanye vitu vya haya bila hata haya. Mais l'esprit du diable donne à quelqu'un la force de faire les choses qui peuvent amener la honte. Kanisa tuseme amen. Amen. Kanisa Mungu tuseme amen. Amen. Kanisa Mungu tuseme amen. Amen. Sasa bintu biko mudunia asema bita dunia itapita na bintu byake byote biko binapita. Mais les choses qui sont dans le monde, le monde va passer, les choses qui sont dans le monde vont aussi passer. Twende pole pole. Allons doucement. Munayoka asema. Vous savez que zamani sana, au temps ancien, munayoka asema l'ange rover. Vous savez que les Range Rover, la voiture Range Rover, il kwani motoka mwenye ilikuwa na bei sana kukipindi kile kya babenji. Vous savez que cette voiture coûtait très cher pendant la période. Kwanza nataka kipindi kya babenji ni hapa tu resama mwa Mobutu. Même resama et même aujourd'hui. Mimi nakumbuka kama baba yetu aliuzaka Range Rover mukipindi kya je crois mu mane 85. Moi je me souviens pendant les années 85 mon papa avait payé cette voiture. Pourquoi on avait quoi touché? Nous en avions chez nous. Alléluia. Amen. Si il y a quoi ici pourquoi on avait quoi touché? Tena halioza kwa Mungu pe papa. Alors il avait payé chez les prêtres. Sasa. Maintenant il est fika kipindi kei bat balivuma na Range Rover. Et c'était arrivé la période là les gens étaient vraiment ces glorifiés. Na bengine mwa ile kipindi kuza tu nkinga hii kwa Mungu. Ile kipindi kwa Mungu Kongo mwetu tu mkinga fashi nyingine unaoza nkinga hii mwa Mobutu. Dans notre pays ici même pendant la période de Mobutu payer c'est voilà la télévision yoke mu nyumba. Et même la télévision la même kwa ni ma problème sana. C'était un grand problème. Bongo kweli. Mais c'est vrai. Mais hapa leo mtu akitembea na Range Rover. Mais aujourd'hui si quelqu'un roule la Range Rover. Kwenye kuna kwa ma Ranger. Là où il y a les Ranger. Kuna kwa ma Hammer. Il y a les Hammer. Kuna kwa miotoka ingine sio hata kuitana jina. Il y a les d'autres véhicules que j'ai. Ile ma miotoka yenyewe inakuwa leo. Les véhicules qui sont là haut. Hao zamani kwa mbele mimi na yuka sema kwa watu hapa uliuzaka aliuzaka ka Karina. Mama miaka ilipitaka leo Karina ni motoka tena. Burumbashi. Aujourd'hui qui avait payé les Karina et consorts aujourd'hui. Bile bintu ilikuwa fuma sana bien bien. Ça avait beaucoup de succès. Mais leo. Mais aujourd'hui. Bisha pita. C'est déjà passé. Donc on a kutana ke ukimipita tu na bio mbaya. Bana kuche kumuntu kwa tuwewe tu example kutu sempre. Prenons seulement. Wewe beba tu. Prenez seulement. Beba tu motoka. Prenez seulement une voiture. Karina. La Karina. Kani ka Suzuki ka zamani. La Suzuki la. Beba ka Suzuki. Prends seulement ça. Wewe na kama invitation. Va seulement à l'invitation. Ku mariage moya hivi. À un mariage quelconque. Tu na Suzuki to zamani. Les anciens Suzuki la.
Utakona honneur. Tu n'auras pas d'honneur. Utakona honneur. Pourquoi? Parce que temps avait les bintu chaque fois. Parce que le temps de ces choses là il est passé. Bali mitoshe hapa banaimba mwimbo moya banamitoshe hapa paka mwi dunia hii. Kuko analia jua inatoka watu wanaanza kulamuka. Soso eleli moye bibi watu bagomi kulamuka. Kulamuka soso eleli. Mwingine anapika, mwingine anatosha monda rap. Mwingine anaenda kutosha nini alakelele. Shibote tufanye nini? Tujipange. Sio vile? Ile alakelele ma modele litoka sana. Bantu balibivala kwa kuafii, bantu walitembea nalo, n'est-ce pas? Leo tembea na alakelele au monde arabe, shipe ya monde arabe, tuone kama utatoka mtu fie toi sawa. Aujourd'hui la fille essaie d'abord de marcher. Est-ce que vous comprenez pas bien? Donc on a utaka ke. Ah. Ile tengo naonesha kama dunia iko na leta bintu. Na vile bintu binavuma para pre binapita. Tout cela, ça montre que le monde est avec les succès, mais après ces succès. Maintenant, est-ce que c'est Dieu ou le diable qui a autorisé de se marier à ces deux femmes? Genèse chapitre 4, verset 19, verset 23, t'as sauté. Moi, je suis sûr qu'il y a un mystère à Koumina, un mystère à Koumina, Soma. Soma. Genèse chapitre 4, verset 19, nous lisons le nom de Jésus-Christ. Oui. Le mec prit deux femmes. Le mec qui a cajitoiré ou qui a oui. Nani? Le mec. La meke mkiswahili français. La meke akajitwalia wake wawili. Le meke ni mtoto wa nani? Wa Enoch. Wa Enoch. Akajitwalia wawili bangapi? Wawili. Kisha le meke kuzala ndio anakia kuzala tira, anakia kuzala tira. Tira, Noé, Noé, tira, tira, kunakuya ti Abraham. C'est que ile polygamie Abraham alifanya ilikuwa héréditeur. Amen. C'est-à-dire la polygamie kwa le meke. Héréditaire. Ye moye akajitwalia wawili baba. Lui même avait pris deux femmes. Mutama ya mutunia. Selon la convoitise du monde. Bantu wa mingu takutana kwa kupenda dunia. Biblia inakataza wapi? Esi mu Biblia vitu vyote viko mu Biblia viliandikwa, ni vyote vinaruhusiwa. Tutakia kufunda somo moja inasema kedi la Biblia. Donc tutafuta tu mu Biblia qui parle dans la Bible. Bale bali funda mu notion ya étude biblique kwa école yangu EBJCS. J'espère que nous sommes modèle moyen à Sema. Voilà, nous sommes modèle moyen. Ils avaient étudié un modèle qui dit. Les mecs avaient ma Bible bâti. Les mecs avaient pris deux femmes. Wa kwanza. La première. Le nom de l'une était Ada. Jina la mmoja liliitwa Ada. Et le nom de l'autre Sila. Na jina la pili Sila. Faites-moi. Verset 23. Le mec dit à ses femmes. La mec qui a kawambia. Le mec dit à ses femmes. Ada et Sila. Ada et Sila. Écoutez ma voix. Si tu es de Santiago. Frère, tu as dit qu'on a tout ça. Il y a un pum pum pum. Bamba, il y a ma soeur. Ok. Écoutez ma voix. Si tu es de Santiago. Femme de le mec. Nini wanawake wa Lamech. Écoutez ma parole. Sikilizeni usemi wangu. J'ai tué un homme. Kwani nimeua mtu. Pour ma blessure. Kwa sababu ya kuniumiza. Et un jeune homme pour ma meurtrissure. Na kijana kwa sababu ya kuniponda. Caïn sera vengé 7 fois. Kama Caïn atalipwa kisasi mara 7. Et le mec 77 fois. Tende pole pole. Caïn ule kunasema njo premier fondateur wa nini? Wa polygamie. Polygamie. Yemo ana constaté kwa kubeba babibi bati pana kwa charge bilonda kila siku batoto ba huyu apatani na ba huyu ndio ma problem ayukisha kujere ndio anasema niliua mtu juu niko na bilonda hivi kisha pega anajiletea jugement nilifuata dunia kwa kuoa babibi hapa ba wewe kama kaye sio kambo yake kaye atakuwa atahukumiwa panda 7 fois. Kaye atahukumiwa 7 fois tu alioa babibi ngapi? Alioa babibi ngapi? Alioa. Alifanya nini? Alioa. Eh? Sasa twende pole pole. Zambi ya kuua mtu. La meka anasema ule mtu alioa mtu ataadhibiwa mara 7. Donc zambi punition ya hayo moto batauchonjia 7 fois. Donc atakuwa anaadhibiwa mara ngapi? Mara 7. Yaani kitendo cha kuua mtu ile zambi ni mtu atakuwa mwe kuadhibiwa 7 fois. Lakini mimi mwenyewe nilioa babibi bade. Mpoligame, mwanadamu wangu kweli kwa pili. Yeye atazibiwa mara ngapi? Mara 17. 77 fois. Amen. C'est pour vous dire que zambi ya kuwa mtu na zambi ya poligami, poligame na zambi kubwa
kuliko mwenyeji wa mtu. Amen. Hakuna zambi kubwa na ndogo pastor unajilanda. Amen. Zambi ni zambi mbele. Le péché c'est le péché. Inakuwa na madimension. Mais il y a des dimensions. Ni zambi mimi inakuwa na madimension. Premièrement c'est le péché mais il y a des dimensions. Amen. Sikwa na leoga bien. Amen. Iko na madimension. Amen. Kama zambi ko zambi. Si le péché est péché. Iko paka mu classe ya zambi. C'est toujours dans la classe de péché. Kama inakuwa abomination. Mais si ça devient maintenant une abomination. C'est inakuwa yulu. C'est-à-dire que ça devient au-dessus. Ya kupita nenye zambi. Ça dépasse même les péchés. Joye nyoko na batu. C'est ce que vous voyez les gens. Chutu apate makuta na mazungu. Parce qu'il est seulement l'argent. Bana fanya fanya mazungumzo hapo makoro ni tu sabato kuna kufa lo kwa bana takule. Eh vous voyez, vous voyez mais comment tu kulia mamuta yako? Ça dépasse l'image l'argent. Tuachiane. Oui. Una ile vitu vyote ni nini? Toutes ces choses là c'est quoi? C'est parce que zambi. C'est parce que je préfère beaucoup l'anglais parce que nous on a pas tout on a ni fata aux États-Unis. Yeah, people are following me from the United States of America. Amen. Amen. Ni kwa sababu zambi. Because a sin inakuwa na madegree. It has a dimension. Verset oui. Zabesi Yesu anasema. Jesus says, ule anakai atakai nitoa. The one who is in deliver me. Ana zambi, anafanya zambi kubwa. He has made the big sin. Ni heri asingezaliwa. Oh, it's better he could not be born. C'est pour vous dire que zambi inakuwa na madimension. It means that the sins have dimensions. Mpaka zambi mena dimension. All are sins but there are different dimensions. Mwenye aliua mtu. The one who killed the people. Atahukumiwa 7 fois. Will be condemned 7 times. Lakini huyu mwenyewe anaoa mabibi bawili. But the one who takes 2 wives. 7 fois. He will be punished 7 times. Wabibi watu wanabo. Now somebody will take kama wabade 77 fois. Waba 3. If the one for 2 wives 77 times. Now the one for for 3 wives. Sasa waba 4. Now for 4 wives. Meleo kuko makanisa. But today is there a church. Inaniletea doctrine. They bring you the doctrine. Ya kumiambia Solomon aliwaka babiba mingi. Oh, Solomon has many wives. Pastor hataki fukuza na wao ina problem. If the pastor take Pastor wote ule mwenye alikuwa na bibi anafukuza. Another one. Anaoa bibi mwingine isipokuwa kwa kitendo cha busharati. Ule pasteur, ule bibi alifukuza ni wake na huyu mwana kia kwa wanae ni wake. Zeke teko poligami wa bibi huyu. Oh, yeah. Any pastor who left his wife and take another one, it means that that pastor is a polygam. And when he has that wife in his house and the one he has made come away is also his wife. Na we pastor wote mwenyewe dada kama alikubarikia mariage kwa pastor divorcé. Seke kwambe naona changia ku divorce. And you wife, if your marriage was blessed by the divorced pastor. Ndio maana baye wote wenye kufanya mamariage kwa kanisa za vile vya baba yetu ile juu mbinguni, jina lako lisifiwe kwa mtu mwako waka, hadi na bibi yako na babibi tele, bakubushingizi ni pengine, bakubulozi ni pengine, bamakuva ni pengine, kome preve ye hana na bibi anavalia bagi mbili juu ya nini? Bagi ya kudruate anaivala juu ya bibi yake kukushiku, bagi ya kushoto anaivala juu ya baseri bali anatoka kanalo. Amen. Amen. Peko utrash. No. Contre qui? Against who? Mnisikilize vizuri. Listen me very good. Jolenda kule. I went there. Na bongo bote tuma miziki tuma toma pepo. Wrong stories. Sweet. Kwa poligami moyo hivyo kwa viba demu na mabage mbili. Poligami kwa viba demu. Poligami was two wives. Mungu amilivre. Parce que mbili ya sabu konetre la verite. La verite vous affranchira. The Bible says you know the truth and the truth will deliver you. Sina kule. Kene e la vre doctrine. What is a good doctrine? Pour l'église épouse. For the church, wife of Jesus. Biblia munakuwa doctrine mingi. In the Bible are many teachings. Doctrine ni mafundisho ya msingi. The doctrine is a teachings for the foundation. 1 Timothée chapitre 3, tutakuta mungu doctrine ya mademon. 1 Timothée chapitre 2, there is a doctrine of demon. Biblia nasema watu wameacha. Ni chapitre 3 de Timothée. 1 Timothée chapitre 4. 2 Timothée chapitre 3. 2 Timothée chapitre 3. 2 Timothée chapitre 2. Biblia inasema siku za mwisho itakuwa kipindi kya kigumu. Watu wengi watajitenga na imani na watambatana na mafundisho na doctrine ya mademo. The Bible says in the last day people will left
the good teachings and they be with the demon teachings. Uja kuipaona. Amen. Eh? Il faut quoi la karaka? Biblia inasema wengi watajitenga na imani na watafatana mafundisho ya mashetani, c'est-à-dire doctrine ya mademon, français inasema. Sachez que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Dio. Car les hommes seront égoïstes. Égoïstes. Amis de l'argent. Chapitre 3, verset 4. Chapitre 4, verset 1. 1 Timothée. Chapitre 4, verset 1, nous lisons de Jésus-Christ. Amen. Mais l'Esprit dit expressément que dans les derniers temps. Dans les derniers temps. Quelques-uns abandonneront la foi. Quelques-uns abandonneront la foi. Pour s'attacher à des esprits séducteurs. Kuachana na imani ya kweli, batambatana mafundisho ya mashetani. Yaani mtu unakataa imani ya kusema busharati ni dhambi, bwizi ni dhambi, bulevi ni dhambi. Ukitoka mwa ile imani unashindana nayo, utapatana tayari na kanisa na mafundisho yatakufundisha vile bwizi ina dhambi, busharati ina dhambi, uongo ina dhambi, ni matunda tu ya mwili. If you leave the church which is teaching you that to prostitution is a sin. To take something which shetani amupotezi mtu, mtu ndio anapenda kupotea, shetani anamsaidia apotee pia. Amen. Engekuwa anapoteza watu kama atashi atubirie kama shatupoteza shibote. Amen. Pourquoi tu veux ici parce que si hatutaki kupotea. Because we don't be to be destroyed by the devil. Kanisa tuseme amen. Amen. Tunakutana pale bana isatashiroma kwa à des esprits séducteurs et à des doctrines des démons. Merci. Première sorte de doctrine de démons. Doctrine ni mafundisho ya msingi. Oh, any faith which is teaching you na kukusukuma uende muzambi and push you in the control. Usharati ina control. Bwizi hatuna kule. Yeah. Ni nafsi yako ipreparewe na Mungu wako ndio Mungu anaangalia. Yoo ile kanisa ni ya mashetani. Kanisa batengana ni ya mashetani. Kanisa ifuatilii utaratibu wako katika imani ya msingi wa neno la Mungu ni ya shetani. Kanisa yote ya shetani inaacha mwenye dhambi kuwa huru katika dhambi na kunenepa. Hata anaimba mzambi, anasharatika mzambi, anafanya yote mzambi ile aina yako ni utabarikiwa, utawina, kunaisha. Sasa ni evangeli. Directement yuko mkitu. Kanisa yenye kuwa Mungu na mafundisho ya kimungu hautakuwa alezo wakati ulilanda bongo. The church which has God and God is in that church, you can't be safe when you are wrong. Utaingia tu hivi unachokutana sasa bali kuona pale ulifanya. Yeah, you can't be safe. Because when you get in only they, you can see in you that you is a kama leo unataka watu wanafikia mnivo leo kuimba vitu wazi, kuingia mtanisa vitu wazi, wanasema plant the mesh, njoo kifuniko, yani confusion moja ya maajabu, pumbavu mpaka mwisho. Yeah. Bile vitu vinatokana kuna kitu hiki kimoja. Basi kibalimu bana hako tu. Yeah. Because Chuba alifa shef kimilia muofrande na Abrahamu alizalaka batoto winte na Abrahamu. Abrahamu manake kifulani, Isaya manake Mungu, Roho Mtakatifu, njoko basha pakilia. Me realite ya kutosha bantu magonjwa yiku mbichwa haina inako. Amen. Na bali bahubiri bavile ukisimama vile si hapa mshatuona tuko bafu balio hai tushaingiliwa tushapanwa tushapewa sumu tushakuwa porte plainte tushastakiwa fashi zote me ukweli njoo ukweli. The truth is the truth. Watu hawapendi ukweli. People don't like the truth. Mafundisho au doctrine ya mashetani mtayalana wenye dhambi. Hakuna mafundisho kukemea dhambi. Na wakihubiri dhambi batahubiri kukinywa muache lakini bado mitumwa kuifanya kwa tendo. Now when they preach about sins, they can't teach you how to let the sins, but they can personally teach. Zeke bata mihubiri kwa neno lakini bana mituma kuifanya kwa tendo. And they send you to do it by act. Chumba bana mwambia sema injili ya Mathayo inasema kitabu kia Musa usiende kuabudu sanamu ya kuchongwa. Kisha bana kufanya ka sanamu ya kuchongwa bana kuweka mshi. Hebu bana kukataza kwa neno me bana kutuma kwa tendo. Mema ekutu mwa. Memema utaweza kujikutana mwa eglise kubwa parolie mwa kuna ubiri très bien. Le royaume de Dieu. Français mwa mzuri sana. Mimi unaangalia bibi yake kuna ingia kuisi wazi. Unaangalia bantu wako kuna ingia sana mbari ni mterase. Yaani unaona tu mvalio tu unaonyesha kwa hapa ni fasha ya shetani. Tu shetani yuko na bezwe sana kusikia harufu ya bunchi japokuwa anapenda bantu batembee bunchi baingie. Mterase watu wanabalaka. Sasa kama unaona tu vile bintu kwa kinywa
kinywa Delila anampata Samson, lakini kwa tendo Delila anamtobola Samson macho. By the mouth Delila can have Samson, by act Delila can kill Samson. Amen. And destroy his heart. Delila huyo kusema kwamba Samson atakufa yeye moyo. Samson atakufa yeye moyo, lakini banduki yako ni batakufa kumpeleka Samson kukufa. Na kitu kupreparer 3000 personnes ingie mpende mkizazi yako. Sasa kama 3000 wote nakufa na ba prince, Delila uespere kwa mtumwa kwa Hebrew banduki yake banani. Sasa. Amen. Amen. Sikuwa kama mtu anakufundisha kitu cha kukutenga na mapenzi ya Mungu na wokovu, automatiquement anamuua Kristo muvi yako. Amen. Setadie anakupeleka kwa mtumwa wake. Bacha kumtembelea ule mikongo. Sikuwa leo kwa kuoma ifu mafuta, mali, kutembea mashenete yako foto. Bile bitu yote vinatokana ni paske vous ignorez la parole de Christ. Muna acha mimi. Hamna nabio besoin. Mungu ana besoin ma ba flatter. Oh. Mena karama ya kukuflatter ni kukupie. Amen. Amen. Sasa ile maespi sediteur yeye kwa kusema imtumikishe kwa nguvu na mlalisha kwa simetie. Analala mule munani mushiku buzima mushambre noir. Et puis na mafuta ya bafu anakuwa nayo. Anakuambia hii mafuta ni huile d'onction. Tu ipate huile d'onction inabidi paka ulete $20. Pourquoi uifanyie gharama njoo upate ile mafuta ya upako? Si parce que yeye alifanya gharama. Kama ilikuwa ni mafuta ya gharama ya damu ya souffrance ya sacrifice ya Jésus. Oh. Ingelilipwa na sacrifice ya Jésus. Amen. Mais vile ni sacrifice unakuwa sacrifice. Donc mbo ku sacrifier. Amen. Donc hautakuwa sacrificateur bila sacrifice. Ndio pale bantu wote wanakuwa sacerdoce. Amen. Choma na mama yenu wa kiroho kwa sasa nkambo yenu wa kiroho mwepo tumu muimani ya mafuta mai. Kambo yenu wa kiroho ni mwanamke tu ule msuna, ule mwanamke ni msuna ni mjane, ule mwanamke mjane. Uko na gisa ni una mafuta mnyumba. Kali unaka televizyo kama mama televizyo watanyusa tu kwa mtuma, ni jetu mafuta. Juu na ba profete batakia kunyusa. Na ba nae batakia kunyusa. Juu kambo yenu wa kiroho. Mesisi tulinimiwa mafuta na yeye aliye mtakatifu roho mtakatifu. Hatuna tena na muda utafuta tafuta mafuta. Oh ya pafu ya ni nous avons besoin du Saint Esprit. Et quand le Saint Esprit est là, uchafu unako. Amen. Zamiri tu yako chambulana haitakuwako. Bia wetu kushirika mu repetition haitakuwako. Uko na shirika pourquoi? Parce que mimi kwa nyangu tena utenda mumli. Kile kinatufuta tupuke pendo ni roho mtakatifu wako na naye. Amen. Sasa unaingia tu na sponsorizaka na towaka. Wakiniki utatolea Mungu Mungu ana nake. Ulikuya na nini jumpe Mungu nini? Amen. Yo. Hakuna. Amen. Si mwanamke ukisema kwa Yakobo aitika amen. Yesu anamwambia nipe mai. Sasa wewe Muyuda. Wewe Muyuda. You Gentile. Na mimi Muyuna. And me Yuna. Mimi kama ni Msamaria. Yeah. Hakuna relation entre wewe na mimi. There is no relation between you. Yesu anasema umeliua huyu. And Jesus says, mwenye kulomba mai. Who is asking you water? Ana mai ya uzima. I have water for life. Akikupa hii mai. And if he gives you this water, utasikia tena kiu cha kuyo. You can't be thirsty. Mwanamke naye anasema. And the wife says, Bwana unipe mimi ile mai. Give me that water. Nisie tena kushota mwili. So that I can't come back again to take water. Nani analomba na kipe mai? Who? Ki demande ki? Who asks who? Question mimi namuuliza mwanamke ki demande ki? The question I ask. Yesu anakulomba mali. Jesus asks water. Wewe unamwima. And you are. Kwa yake mali ni yako. Kumbe yeye kuna mali yeye tamka Golgotha. Yeye tamaliza kiu kyote cha kuolewa. Kiu kyote cha kutafuta makuta. Kiu kyote cha kuomba. Hallelujah. Oh nipe ile mai. Oh give me that water. Bodo yangu sikupe kama unipi hapo. Oh me my water I can't give you. Busharati ni mai. Buizi ni mai. Bongo ni mai. Bukosefu wa damu ni mai. Ukiitoa kwa Yesu. If you give it to Jesus. Tutaiwa Msamaria kama ulitoa ile mai kwa Yesu. Na ukapewa mai ya wokovu. Ni kwa njia ya kiungu uliacha pale. Kiungu akiachake mnyumba mwanamke Msamaria, mekiungu anakiachaka ni pale penye ulikutana na Yesu. Kwa maana mwenglisi mtu anakia na bongo na ni mkanisa nyo anapasha kuachia bongo. Amen. Bongo atamwachia kwake? Nani anakuambia sasa mundumba atamwachia kufamia yake? Never. Wewe una presenter mpagani muimani kufeti yako. In your past. Tutakufuatilia na kukutenga. We will follow you and excommunicate you. Ama na kukufuatilia kwa nguvu
nguvu sana or by force bila kujua familia yako without knowing your family chusi bota tukulia kwa familia yako because everybody we don't eat in your family daima na sisi tuna mafamilia pekee kupita yako as we have also families maybe than yours. One people was asking and he was saying I could go in the class mwanafunzi wote musad de classe anaka tu professeur utaka kuru akaki na nguvu ataba alibitre bote bana unaka tusavile balibitre bana unaka tusavile ba joueur bote akaki na nguvu bonjo na nguvu na sifle me ukimuliza mputu pale mtandika ule ku Rwanda basa ba joueur bana achaka ile mburu inapikana inaweza kuporona. Mimi mama pastor hapo bemunaonaka. Hata pale unamkata tukusukura kama bidia mpaka 18. Sabu yako na wake mwenye anampiga kila siku bate batoto ba 5 ba 10. Cheki ni mwanaume tu leo kwenye ana tuna bibi kwenye mwana. Anaendelea na tubia pia. Amen. Sisi sasa kusukuma binti anasukuma bibi tu bia. Au imetika mimi na bibi. Sasa ana unaona tu wewe vraiment wewe feminine wa bato tu hivi. Una upende mtu program. Oh ya batu ya Mungu juu ya kusema ule mwele andika na kwa wapi? Amen. Pige baufu pige pale. Merci beaucoup mon Dieu. Amen. Doctrine. Kuna pia doctrine ya Christ yo iko fondée mu parole de Dieu ainsi dit l'Éternel c'est fini. Amen. There is a doctrine of Christ which is in the word. Noele ni kuzaliwa kwa Yesu. Okay, leta andiko pale penye Yesu bali celebrate kuzaliwa kwake. Haina hako maana Noele mu doctrine haina mo. Yeah. If they say Noel is a bakavalie banaume na banamke kucheza hivi tuko tunaona kaka mzima garso mwe wa benye kwa mbele hata banamke bayae wake atoka batongoza. Tono tonanza kulomba est ce que tu peux me passer votre numéro de téléphone quoi non pardon je te demande ça je sais seulement njole banambeba na kafie kama kandumba. Je vais avoir une auto tu m'appelles tu cherches quoi parce que j'étais déjà connait une pression ça j'ai mis je par donc j'étais en retard ça tu m'amango tu moi hivi dunia si c'est maintenant j'étais dans benyeko anatapa dunia il est là tu m'amango tu moi hivi toi dada avant cause j'ai connait pas mais kati kokoteka kali ndio kampo maana kikavala kana mu desine wote niko napita siku moja naona dada moja watu tu wanamwangalia unajua wanaangalia pembe sasa msita angalia pembe yani kunini yake mpaka upe pata mtoto njoo mimi namtononea mpaka macho hivi sio ndio nakuwa shine enjuru papa niko na upi fashion moja hivi dada moja ndipo alikala pale njoo haiko naangaika fungule mikulu acha kuvaka kitu kama mwingilizi moja hivi ndio dada ndio ndio kuvaa. Mimi na chama ya kuhubiri sasa kavale mbele. Wewe ndo vale. Wewe ndo ufungulia mkini. Ndiye. Yeye alinifungulia miguu, mimi na chama mbele kavale. Sasa. Pesa ndo kavale. Alitakuzama kujizika. Kesho akasema sitafanya tena vile. Nilishinda kuhubiri kwa iglesia moja busubui. Kanisa kubwa. Watu wanataka kurompe de nuit s'il vous plaît. Rompe de nuit mwe iglesia ya Mungu. Enda kashukuru Mungu. Rote nui bunchi baba hii mtumbo mtu anafala kaleka kitu ringa na kumu prayer matina Mungu mimi unihubiri na sahubiri tu voici la lieu qui ôte les péchés du monde mais ça quoi tu pour pas Jourdain voici la lieu qui ôte les péchés du monde hapa tukui kuangalia sha hapa tuki kuangalia sauti yenye kulia mchangwa atuitafuti si hapa tunalia kumuona lanyo. Amen. Shao tu presenter voici la lion qui ôte les péchés du monde tunakuona kiwogo jeu kia utarisha njia yake. Atui kuangalia quiz atui kuangalia ziwi nini tunakia kuangalia hapa Kristo ndani ya maisha yako kulisha pale Roho Mtakatifu analeta kutabiri tukatabiri yo kanisa. Donc on a comme Kristo zambi na dawala sana na sema kina zwa damu motoka mgarashi metoka kiala sana kama tu unaona tu repara baisha andika pale maison de reparation ya nani electronique kama ni ma telephone unaona ma telephone vya kwalifika viko tele kuanzia chini paka euro hakuna mule amekana kifundi mule unaenda kuacha telephone ba kuipe. Oh, amena. Fodiana. Fashe nyeko kortonyo tunaka bilatu bingi. Chuki kifika na shona kinaenda. Kama unaona pengo bingi tena kudumu ya motoka banaweka pale USB kwa escrow.
Mais comment mon église, on a un coup de 50 20 maïs, à quoi il change. On a un peu de pacaville, on a un peu de pacaville, qui boule pacaville. Non, on va dire qu'il y a beaucoup de choses, on va faire des choses. C'est comme qu'il tout déjà. Ou ça pote. Amen. Est-ce qu'on peut dire amen? Amen. La doctrine à Christ, il a besoin de Christ. Ma fondation, je me sens à Christ, ça ne parle que de Christ. Pas only. Qui ne kiote qui n'a concerné que son fan mabingo, na inakatala qui ne kiote qui t'a empêché mon tout qu'il y a un fan mabingo. A bref, bref, en tant qu'on vient que c'est ma doctrine à Christ, il n'a pas de mon tout la dunia. Amen. Amen. In short, I want to tell you that the Christian doctrine separates the world. Mungu amebariki. Amen. Tena mbariki sana. Amen. Maulizo. Questions. Una clap la gloria sana. Aleluya, aleluya, aleluya. Karibu kwa maulizo. Unauliza kesho ya usiulize juu ya bale, uliza juu yako au juu ya wengine. Sitaki uliza kwa makanisa mengine hivi na hivi, hatuna mwili makanisa. Uliza tu kanisa la Mungu au kanisa la Shetani. Njoo mbili tuko nayo hapa pa dunia. Amen. Ya Mungu na ya Shetani. If you are following us in the social media, you can ask your question. Even in French, you can ask in English, you can ask in Swahili, and our dad is here to answer you. You are welcome. Thank you. Merci beaucoup. Gaël, comme vous connaissez, quoi déjà ma message, on a couru ou bien ma question, mon Facebook, tout à y répondre et autres. Amen. Amen. Tout à y répondre et autres. Bah, on a partagé. Ma lien et tout conso, on est là pour répondre. Na ingine kiko na chelewa, mardi prochain tutakuwa tena. Banga tupe kubenisi kuzaleo. Amen. Merci beaucoup. Tuna introduire hii séance. Que Dieu vous bénisse. Karibu kwa question. Bishukwe biwili, bitrua, bikatre, muna foto kimoya. Joga kuma video kama nikate. Ok. On acclame pour la voix du Seigneur. Tu poses la question. On a ses magines. Naïta Kwandina, frère Marc. Oui. Venir à l'église au moyen. Mon asema. Biote, ben, on dit toi, mon Bible. Aïna, il est tout en fata point. Mais, mon 2 Timothée, chapitre 3, le verset 16. Et on a ses maisons, Dieu a toute écriture et inspirée de Dieu. Pour corriger, instruire, ainsi de suite. Mais on a ces mesures, il y a un peu tout le monde qui est là, comme un bombe. Ça, ça, Milanza, Kongi, un frère Moya, il a mis en ma panne à bombe, il a bien, en ce ma panne à sa ville, il a mis en point à quoi, il a mis en fait un coutume, il n'y a pas de rebout à coup. Parce que Dieu m'a dit que mon Matthieu m'a vous anéantissez les lois de Dieu. À cause de votre tradition, Matthieu 15. À cause de votre tradition. Dieu, en akankamani, c'est ma pana. Et qu'au besoin, il n'y a pas de taille, il n'y a pas de famille. Mais il y a chi. Posez vos questions, ça. Alors, Dieu m'a dit que je suis un peu. Bingine a tous ta fata. Excusez, bingine a tous ta fata. T'as qu'à chaque question. Ne laissez ma djibali. Ne laissez ma aïna qui tout qui ont été comme une biblia qui n'est pas tout moi tout qui fait. Que dit la Bible? Que dit la Bible? Ce n'est pas qui l'a qui ont été comme une biblia qui l'a gagné par la tout moi si tout fait. Comme Vano, Dieu Salomon a lieu à la Bible 1000, n'a si tout à la Bible 2000. C'est-à-dire qu'il faut que tu aies une biblia. Muna batunga pi beko banasema. Dans la Bible kukufashi Mungu anasema, dans la Bible kukufashi écrivain anasema, dans la Bible kukufashi Satan anafanya, dans la Bible kukufashi bantu balifanya, dans la Bible kukufashi ba serviteur de Dieu balisema. Sasa kama vile Esther alienda kuolewa na Ahasuero, chez mote tukaolewe na bafali.
ni mwile question mwile contexte de l'écoua. Mais toute écriture dans la Bible est inspirée. Il y a une écriture qui est inspirée, c'est lorsque l'écriture est tafsirée dans la inspiration à Saint-Esprit. Tout le monde de fois, il y a une question qui est visuelle. Frère, il y a un Yesu Christo. Il y a un Bibi Pagani. Bana mulomba kwabo yole bibi kutime ya kwetu kwa kuoa leta damu ya mtu. Eh? Kutime ya kuoa kwetu siye kwa familia yetu, ifo tulete damu ya nini? Ya mtu. Ye frere, Biblia nasema kama anakatazwa asimwange damu ya mtu. Necessaire vile kuna bezo ya ule mtu, ifo paka mwange damu ya mtu, enda kamuoa juu kutimiliza kutime ya ule. Fregote. Nesesema atauwa kichwa kia mtu akapeleke juu ya kutimiliza. Iko hapana juu ya nini? Kuwa ni kubali. Ni dhambi. Kwa hiyo kama pombe ni dhambi, kwa kwenda kuoa nikapeleke dhambi na kuli sana sana kukata kichwa kia mtu. Kule kwa bali kulomba kichwa kia mtu kama unaweza kukuoa, kuko procedure wewe kufanya juu muoa bila kichwa kia mtu. Njoo vile vile unapaswa kufanya procedure ya kwenda kumuoa yule mwanamke bila kupeleka pombe. Tusome andiko. Tu ya ile fwashi, Habakuki chapitre 9 verset 15 au kunywaki. Sio vile huko mwe kuokoka. Biblia inasema nini kwa ule mtu mwenye akunywaki, eke akinyushisha mtu. Biblia inasema nini? Biblia inasema nini wewe mwao kunywaki ukigusa? Biblia inasema nini kuhusu habari ya boisson enivrante? Kunywa pombe mu Deuteronome chapitre Nombre chapitre 6 verset 3. Biblia inasema Aaron na batoto yake kwa wakati pa kingaliko. Amen. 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 Aaron na batoto yake kwa wakati pa kingaliko nje ya tente d'assignation. Baraza kunywa. Me bakiingia mu tente d'assignation, abawezi kukusa wala kukusa kiloko kya nguvu. Tente d'assignation leo pa montagne ya transfiguration, c'est la foi en Christ. Biblia nasema huyu ni mwana wangu mpendwa ninayependeza, mumsikie tu yeye. Or tente d'assignation c'est la foi en Christ. Inje ya imani ya Kikristo unaweza kunywa. Me ukisha kuamua ke mimi nataka kuwa Mkristo na uokoka, sasa unakataa kunywa. Kwa ule anakunywa inje ya Kikristo atendi dhambi na hata hukumiwa juu ya dhambi, lakini atahukumiwa sababu ya kutokuamini. Sio kama unaelewa vizuri. Jumani Biblia inasema atakayeamini na atakayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiamini atahukumiwa. Atahukumiwa sababu akuamini. Amen. Anavifaa vile vitu vyote nitampa yeye kwake linyora hiyo kitu. Anahukumiwa sababu ya ignorance yake ya kuamini. Tandike wewe unajua. Ke hiki ni muzambi, ni bongo, ni msharati. Romains chapitre 6, chapitre 7. Bali bakusoma, bali lecteur ba mingi bakuba tusaidia pale fwashi. Biblia inasema singelijua kama busharati ni dhambi kama sheria haingelisema. Kwa hiyo mtu asiyefundishwa kemeshe ni kitu kibaya, anaivala kwake mwinyoranza anapotea. Haukumizi sababu ya kile kitu kwa sababu hakuna kumwambia. Biblia inasema singelikuja na kusema nao hao ingelikuwa na dhambi. Lakini vile nasema nao na watubu dhambi zao zinakaa. Ndio pale hapana kuchezea neema. Turudi pale fashi. Deuxième question. Biblia nasema vous annulez Matthieu chapitre 15, le verset 1er. Biblia nasema vous annulez vous êtes en train de néantir la loi de Dieu autre en faveur de votre tradition. Tout ça même. C'est pour dire quoi? Parole de Dieu na kutimi vitu vitu vinacha. Neno la Mungu na kutimi ni vitu vinaachana. Ndio maana Yesu anasema siku ya kuleta amani, lakini angekuja kuleta kupanga, kutenganisha bele familia na mtoto wako, mkwe yako, mkwe na mkwe yake. Baada tengana ni wakati gani? Njoo wakati ule. Mimi kiotavi niko hapa, wewe ukaniambia sema nikuletee ego lutuku. Si tunaacha. Ile andiko ya kutenganishwa ya mkwe na mkwe, ile mumikanisa isha kuwa efase. Yesu akukia hapa kwa chanisha bantu, ni kutuacha mzuri na mafamilia yetu. Me Mungu anamwambia Abrahamu kwa kubali kujitenga na familia. Familia ile mkubwa anaongea si mafamilia biolojiki, ni ile makutimi. Amen. Kuna makutimi yenye iko na force ya kuvunja Ukristo.
Kwa mfano unatandika mikwembe na kulanda bongo kusema wewe tuenda Kongolo mlete makuta ya kulipa. Na wewe ndio kumshambre mule. Mnasema kweli mnasema bongo. Kama unasema bongo parapanda endelea mtenda mbingo mtenda. Tuma strategie évangélique toi Satan na tuko appuyer watu wanatu c'est normal shetani. Bina shetani asifanyaje kitu kia special. Yeye anatumikisha mtu mtu loko tu loko tu. Mtu tu loko. Toi simple, tu vois que j'ai quand vous voulez 10 000 dollars, est-ce que vous voulez pas de l'idée va faire que tu mon 10 000 on a la banque qui vient de l'Ibaka. On a la banque qui vient de l'Ibaka. La banque, on a la banque qui vient de 1 dollar par mois, 1 dollar. Attends, on a le château à l'Ibaka. On a la banque qui vient de l'Ibaka. 0.5, 0.5, 0.2, 0.1. Je ne sais pas si ma frère a dit que 9 900. 55 francs. On a 5 francs, tu n'es pas ta wapi. Il est 5 francs, 5 francs, 20 nombres. Amen. Pourquoi t'es mieux? Amen. Pardon. Dieu me satan à eux. Il y a des gens qui ont dit qu'ils ont dit qu'ils ont dit qu'ils ont Alléluia. Amen. Non, tout à l'heure, je ne sais pas. Alléluia. Amen. Êtes-vous fatigué? Non. On a bien pour avoir le Seigneur. Lisez. Le verset. Nous lisons des scribes. Alors des pharisiens et des scribes virent Jésus auprès de Jésus et dirent pourquoi tes disciples transgressent-ils la tradition des anciens? Car ils ne se lavent pas les mains quand ils prennent leur repas. Il leur répondit et vous, pourquoi transgressez-vous? Quoi? Les commandements de Dieu à cause au profit de votre tradition. Au profit de votre tradition. Dieu a dit na mwemu na vunja sheria ya Mungu, amri ya Mungu, Dieu a tradition kutibe yenu. Famille tu yote yenye iko tu normal, inapasha kufavoriser ni Mungu. Chumwanjilishi wa ndoa ni Mungu. Wa kubariki ndoa ni Mungu. Haina kutibe. Asa ni hipokrisia wa kuolewa na wa kuoa ensemble la complicité na maeglise yenye haisimamiwi na watu wenye kusimamia neno la Mungu. C'est pourquoi vitu vinakuwa kawaida neno la Mungu haina na poa. Twende pole pole. Frere kwa Mkristo mkaya au frere alikuwa pale. Na hiyo ndio kitu kiyekisha kuwapata. Mungu asifiri sikia mtu mmoja anamwambia bwana kesa mimi sitaenda tena mwele kanisa. Sasa jeu za ule pastor kwa makali sana kwa matata. Eso matata jua nisa ule mwaya litenga ule frere vile kesho na mwaya litenga vwaine na apende kuishi mjante dede paski ya desenterdi muna penda kufunja sheria ya Mungu juu ya tradisyo yenu juu ya makutimi yenu pari kwa ni problem pale Jezi ya mengia tu pafeti bali banane ale kwanza kurisha bantu bali bila kunawa mikono. Kuli bila kunawa. Prinsipe ya kutime ni mtu tupa kuri kuna. Ye anakuya na paro parole anasema kuli bila kunawa. Kwanza kuri ya ujua anakeza shunona sasa. Alitoka kwa Mungu huyu. Aishimi ya tama kutime ya batu. Aishimi. Ima familia ya batu. Batu washe kulalamika umu atana huku. Niko nabisikilia tu kumbingu wakati Mungu ananiambia anaanza kufunulia angalia au angalia wewe. Sababu nimeonea huruma sana. Pourquoi passer beaucoup de temps ici en train de prêcher? Vous prêchez quoi? Vous cherchez quoi? Vous savez, un leader est mal compris lorsqu'il est entouré par les gens qui ne le comprennent pas. Amen. Comment moi vous comprendre le kiongozi? On t'a fait comprendre par les bengine. C'est pas un problème. Yesu yuko kumbingu pa dunia. Kumbingu. Yesu yuko nakia kutuoa, si ndio vile? Sio, si ndio kanisa bibi harusi. Si ndio vile? Sasa twende pole pole. Si tuko pa dunia, tradition yetu pa dunia ni kuimba, kusharatika, kulia, kulanda bongo, bolo bongo utambua biza. Mangumi atakuonea kakwacha. Hapa tu Yesu akiacha tu pasteur, tuanze kumpika kama mangumi, tunaanza kufunga vifungo tupatie nguvu ya Samson. Huko mtu atatendea kama biza. Me ile mangumi vitu vyote usharati buizi vyote liko ni paduni njo lua ya dunia kwetu porukwa Yesu si kumbingu tu yaenda anatuambia tuache kwa mbele kusharati hapa kwetu buizi tuache bo